Bongo View, tuko tayari kukuhabarisha. Usikose kusubscribe channel yetu ya Bongo View kujipatia habari za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kila wakati na mahali popote ulipo. Mchezo wetu wa Jumapili anaenda vizuri. Hayako vibaya na nafikiri ndio tunakwenda ukingoni mwa maandalizi yao. Vijana katika hali nzuri. Wachezaji ambao wako na katika majeruhi ambayo makali zaidi kidogo na tunaweza tukawakosa katika mchezo huu ni Jarome pamoja na Kalima ambaye daktari ameshamshauri kwamba aanze mazoezi mepesi baada ya kuwa nje katika karibuni takriban kama wiki mbili. Kwa jumla kikosi chetu cha Lipuli Yeringa kiko vizuri na wachezaji wote kwa pamoja. Ni timu nzuri, tunaiheshimu. Timu nzuri ina uzoefu, imetoka kucheza mechi ya ligi katika mchezo uliofuata hapo Songea, wamefanikiwa kupata pointi kubwa ugenini. Lakini timu nzuri, tunaiheshimu timu ya wachezaji wote. Na tumeangalia jinsi inavyocheza, tayari tumeshakaa tushapanga taratibu zote za kuhakikisha kwamba tunakabiliana na timu hiyo. Pamoja na uzuri wao, lakini na sisi pia tumejipanga kutokana na timu inavyocheza. Kwa hiyo tunaamini kabisa kama wachezaji wote watafuata maelekezo ambayo sisi tunawapa, mechi hiyo nafikiri inaweza ikawa ni moja ya mechi muhimu kwetu kutokeza pointi tatu. Jumapili tunacheza na Mwadui FC katika uwanja wa Samora. Tulikuwa tuna michezo mitatu, tumekushacheza michezo miwili, tumecheza mchezo na Majimaji FC, tumezoa pointi tatu baada ya kufunga goli moja, tumecheza na Mbao FC, tumepata pia pointi tatu na tulikusudia kuchukua pointi tisa hapa nyumbani. Kwa hiyo Jumapili tunakwenda kukamilisha safari yetu ya kuchukua pointi tisa katika uwanja wa Samora baada ya kucheza na Mwadui. Tuna uhakika mkubwa wa ushindi na kuchukua pointi tatu, ila hatuna uhakika na magoli, lakini yatakuwa si chini ya mawili. Bongo View, tuko tayari kukuhabarisha. Usikose kusubscribe channel yetu ya Bongo View kujipatia habari za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kila wakati na mahali popote ulipo.